ofisi ya Women Rep. Thank you.
kabisa. Lakini unalipa pesa ngapi? Na tax ni ngapi? Unaenda nyumbani na hizo. Very peaceful in Kisi. Yes. No, no, you are scary. Huyo ako hapo hivyo. Watu wenye wanajua scary huyu in Kisi. He's a very, very happy. As you can see, police in Kisi hawana neno, wako friendly. This is a friendly match. So let's go down. Tutembea now. Hey! Ruto must go. Bwana, yani vile tunaweso content hivi, mzee asema tukate do bwana. Vile tunakimbizana hivi. Haiwezekani. Kaende, kaende.